Iba free kulek, when I lose it, do ya test. Bambele bazo gek, nanti line ungangen. Ii shushu na ipek. Hey, lawe. Kani te kwa uku uti amfetu man, nani kwale lango kufika kwako. Kwani zi te mwen bago. Eh? Kwa mdole? Nisa wana vani. Kwa ukwale lepa. Kwa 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 I'm going to go to the house. What do you mean, song is? I'm going to go to the house.
Cause I love you, red pen.